mtoto hapa atakuwa machua. Na ndipo hapo utailisa kukata tu ngozi konvi ya mtoto, sio ati hiyo ndi kutailiwa, hapana. Baada ya kukatwa na lukembe ama nini kizu naitwa lukembe, baada ya kukatwa tu hivo, huyo mtoto tuna kitu ile itaingia kwa nini mimi wamefanya namna hii. Sasa hapo ndipo mtairisaji atakuja mueleze ya kwamba sasa wewe sai umetoa kwa utoto umekuja kwa ukubwa sasa. Na sasa hapo hiyo ndio inaitwa ruvito. Hapo mtu atakuwapo, nyanya yake atakuwapo, baba yake atakuwapo, mama yake atakuwapo. Alafu hata majirani wale wote watakuwa hapo, yani wamkalie tu alafu wasungumuze. Na wakizungumuza hata mtairisaji atasema, si unaona watu wote wanataka wewe uchukue kuwa sasa umekuwa sasa mkubwa. Now to observe you, you must observe the respect of the culture. Mpaka awe tu, kwa sababu mpaka aone hii ni kitu akisema hivi, mpaka mtairisaji atamweza. Ati kutoka leo usipikane, kutoka leo utii serikali, kutoka leo utii ukoo. Sasa hiyo mamlaka yote itapatia huyo kijana. Na sasa huyo kijana, wakati atakuwa mkubwa, utaona sasa hiyo tabia zake hatafuatilia. Kwa sababu atasema usiive, usifanye hii na hii na hiyo maneno yale machafu atawaje. Hapo ndipo watoto wa Bukusu walikuwa wanapata nini baraka. Na baraka inatoka kwa mdomo ya mtairisaji mgariba, nyanya yake na shangazi. Alafu tukikuja upande wa huyo kijana, na tukikuja upande wa msichana, msichana naye kutairiwa sio mzuri, inaharibu nini, inaharibu maumbile yake. Unajua Mungu hasema hao kwa nini mchoyo. Mungu alijua kwamba ile vile aliweka huyo msichana, ile clitoris wanakatanga hiyo, wanakata hiyo clitoris, ni mlango wa kuingia kwa uterus. Na hiyo mlango, unaona ukiwacha mlango wazi, germs itaingia, kila kitu itaingia, na utapata hapo mtoto atapata, msichana atapata kitu inaitwa nini, kansa. Na kama